unajua nini? Unakuja na mdogo wangu bila makabila kuta huku. Au sio? Na leo tukija tunakuja kusalimia, au sio? CCM oye! CCM oye! Wakati Mtagasumu anaendelea namleta mzee wa pita huku yanaeni. Piga kelele kwa bila makabila wewe. Haya sawa, twende popo ndio kusoma. Kwa mfano wa Singeli, Mtagasumu wewe. Thank you.